Ya, natumaini mnapata kitu, natumaini mmeweza kupata kitu, mmeweza kujifunza kitu. Ya, kama una maswali naomba please comment, kama una kitu ambacho pia wewe ni mtaalamu. Maana kumbuka sisi sio wataalamu eh. Sisi mara nyingi tunazungumzaga na kutokana na experience yetu, kitu ambacho tumekiona, kitu ambacho tunakipitia kama wawekezaji au wafanyabiashara, ndio tunachoshare na watazamaji wetu. Watazamaji wetu wapendwa sana, maana sisi tunapenda sana watazamaji wetu na watu ambao wameweza kutufuatilia mpaka sasa hivi na wameweza kusubscribe katika channel yetu. Ila nyie kwa kweli sisi hatuna mtu wa kuzungumza naye. Tunashukuru sana. Kwa pointi ya 4 nimalizie ni usimamizi, usimamizi bora, si ndio? Usimamizi. Kwa Kiingereza inaitwa management. Kwa hiyo mradi ili kufaulu au kufeli mradi, hichi kitu ni cha msingi. Hii pointi ni ya msingi sana. Kumbuka pointi nyingine zote zile ni pointi za kununua, kujenga. Ni kama una purchase. Sasa hapa nakuja kusimamia sasa. Kuna kusimamia sasa, tunasema usimamizi bora, tunahitaji kijana wa kazi. Au vijana wa kazi, nitegemea na ukubwa wa project ya mtu. Kijana wa kazi, tunahitaji daktari wa shamba. Sindiye? Yes. Daktari wa shamba, nini chingine? Usimamizi ni vitu vingi na nikiweleza hapa vyote. Sasa management ni pana. Management tunazungumzia sasa ile operational, si ndio eh? Usimamizi tuseme bookkeeping, tuwe tuna keep record, sawa? Na kuweka record. Kuweka record ya mradi, si ndio? Kuweka record ya mradi. Kwa haya ni masomo kama yalivyo. Then usimamizi bora, tuweke kingine nini? Tuongeze hapo kijana wa kazi, daktari wa shamba, kuweka rekodi ya mradi, bio security, sawa? Kufollow by security. Sasa hiki Kiswahili chake ambao hapa nitaelezea. Hiki Kiswahili chake naona tutachukua muda. Bio security inamaanisha ni kama ulinzi. Ulinzi ambao ni zaidi ya ulinzi tunaofahamu sisi, ule wa kulinda shamba. Subiri niandike hii point ya 5. Ulinzi wa mali. Nani hivyo vyote vinaeleweka. Labda nieleze kidogo hapa. Security inamaanisha, ili somo kama somo ni kubwa sana. Kwa security inamaanisha ni tunalinda au tunazuia magonjwa kuingia shambani kwetu na milipuko ya magonjwa shambani kwetu na usalama wa wanyama wetu ambao tumeweka, ndio biosecurity. Ulinzi unazungumzia ulinzi wa kawaida, either ulinzi wa mtu, mbwa, wire fence, umeme, kamera, mataa, kuweka rekodi, tunazungumzia hiyo vitabu ama tu tunaandika vitu vingi sana. Kuna ni masomo kama yamesimama. Daktari wa shamba muhimu sana. Veterinary hawa ambao wamesoma, muhimu sana hawa watu kuwatumia, wana ujuzi wao ambao tunauhitaji, sawa eh? Kijana wa kazi kama nilivyosema, nguvu kazi ya shamba ni muhimu sana eh. Pia 5-6 manager. Manager au kwa Kiswahili chake ni msimamizi wa shamba, yani huyu ni msimamizi wa shamba, atakuwa ana oversee vijana wa kazi, sawa eh? Nimekita viko vingi sana. Sasa muda kidogo naenda, nitanuia radhi. Manager, muhimu sana kuwa na manager. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa shamba lako, jinsi unavyokuwa kwa sasa hivi, unavyoanza wewe ndio manager wa shamba, sawa? Kwa kipengele cha manager, wewe ndio manager wa shamba. Kwa hiyo katika usimamizi bora pia tunaangalia mishahara, inaingia kwenye mishahara huko, mishahara, chakula,
cha vijana na manager, si ndio? Treatment ma kuatibu tiba yote hiyo inaingia katika usimamizi bora wa shamba na mengineo mengi. Kwa hiyo nashukuru sana jamani kwa kutufuatilia mpaka sasa hivi. Yes, so kama ni mpya, please subscribe to our channel, like our channel, please naomba comment zenu, sababu hii ni darasa na darasa unajua mwalimu anapenda kupata feedback kutoka kwa wanafunzi. Kama ana swali, kama ameelewa, kama tulichokufundisha kina make sense, kimeweza kukusaidia, kuna vitu ambavyo uko unavifahamu, umevifahamu sasa hivi na vinginevyo vingi tunataka kufundishana. So endelea kusubscribe, like, share this video. Please waambie watu wengi kuhusiana na Mulap Farm, channel yetu ya Mulap Farm endelee kukua, na tunawashukuru sana kwa kutunga mkono na kuwa pamoja na sisi. Tunakuwa pamoja na tunazidi kusukuma ili kudumu la mafanikio la ufugaji wa nguruwe, ili tuzindue matajiri wengi, mamilionea jamani ni wafugaji na wakulima. Hiyo ndo mbele tunavyokwenda. Tujiunge wengi na sisi tupo hapa kuwashika mkono. Kama nyinyi mnavitushika mkono katika channel yetu, mna like, mna subscribe, mna share hizi video kwa watu wengi, naona tunazidi kukua. Kwa tunawashukuru sana, tunawapenda sana jamani, tunawapenda sana sana sana. Mungu atupe tu uhai, tunatamani kuonana siku moja. Karibuni na tunashukuru sana, asanteni sana.